Clever. Yes, Papa. Kuri Kenya. Wow, Papa. Eva Detia. I mean, I'm Yes, Eva Amen. Zivwe. Amina. Can't you see someone who is Yes. Wow. Owa gizemanda galuri. Nangende se kumanya nolero. Hey. Neva zadi jeramu kubachi kose. Yes. Atan cha ya galachi ongele kubaka tuchi. Hey. Muchita amura wechitu. Mm. Che yongele ngateli kuzikiza. Hmm. Zesa zeko na mutime music na mule se burunji. Okay. Tugena baku baka kebe master. Tugena baku baka kebe. Hmm. Aka kebe ye CD. Yes, sir. We wow. Nenga ni msanyi fukuwa nga ni Dubai once again. Ati nga ni mchamu fukuwa nga ni chenyo kerema paka Abu Dhabi. Yes. We wow, Papa. Kuna mnu ndi kwa kumika kule vangu? Haa, Dubai kwa kubi. Kuli nyanyonyi? Guna kwa kubiri. Okay. Kwa kubiri. So, awa wagizi wa kule vajie vulijia wa kwe sunga, awa agalo kula wako. Wako olego na. Chikulu wana mtu tadeva na mazungu tebagala bao gani na mugundi zawe. Yeah. Kalito gira kaola ola. Chovola vanga siso wakuba kapila waguru. Baninde wali, nenga zomba sazeko, akavili mazo kakola. Yeah. Olaba, yes. Nimbalinze bulinze kuchiku stage kuwa batula muziki gani.